Nimeangalia tu matiti. Nikaona hakuna kitu pande moja. Nikaona kama ni mimi sioni tena. Si nikahakikisha tena. Nikateremusha masuruali. Nikaona hiyo kitu, lakini mwenyewe akaniambia usiguse sana. Dio kiomaga. Oigo dio kiomaga. Manake hata hajisijatairi. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini. Tuliona hivyo kwa herini. Bro, mmefanya na nini na Harmonize? Amenipiga ngumi mbele ya OCPD. I'm trying to imagine alikupiga style gani. Ameketi hivi, akanipiga hivi. Hai Eriko, si hata ungetoroka. Yeah, I'm not a runner. Jesu! What did you say? Yeah, I'm not a runner. Wacha nikuambie, hiyo ni ukweli. Basi ungempiga nawe hata. Mimi si boxer bro. What? Mimi si boxer bro. Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana. Waolewe. Si lazima tuolewe. Haya. Si lazima tuolewe. Can't believe they did this. Kwichi hata wanifunge minyororo, huko bado nitasema yes I do. Hata wakutukane kiporo, ladha ya Maungu maunde.